Ufundi stadi, fursa kama zote kwa watu wote. Safi kabisa. Asanteni. Awali ya yote naomba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake na rehema ambayo imetuwezesha kufika mahali hapa kujumuika kwa ajili ya tukio hili muhimu ambalo limeandaliwa hususan kwa ajili ya wanawake na wasichana wa VETA Mwanza. Nimeambiwa kuna mada mbalimbali nzuri tu nimeziona hapa. Nimeambiwa tutakwenda kujifunza kuhusiana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini tutakwenda kujifunza namna ya kuepuka mimba za utotoni. Lakini pia naona kuna elimu jumuishi na dawati la jinsia, maelezo yatatolewa. Lakini haitoshi, bado kuna mambo mengine. Nimeona pia kwenye ratiba yetu tuna swala la binti na kujitambua. Lakini niseme neno moja. Wanawake na wasichana sisi ni jeshi kubwa, si ndio? Tumeaminiwa kwenye mambo mengi, lakini Mungu ametubariki kuwa na uwezo mkubwa sana. Mwanamke anao uwezo mkubwa ambapo ni tofauti kidogo na mwanaume. Tuna daktari hapa atatuthibitishia. Mwanamke unaoweza kufanya mambo manne kwa wakati mmoja. Lakini mwanaume hicho hawezi, Mungu hajamjalia hivyo. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo wewe unaweza ukawa unapika jikoni, hapo hapo unamlisha mtoto chakula, hapo hapo nyumba inasafishwa, hapo hapo unaangalia uko nje na bustani inakwenda vizuri. Huyo ni mtu mmoja kwenye majukumu hata manne. Si ndio ndugu zangu? Kwa hiyo ni baraka kubwa ambayo Mungu ametupa. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa. Tusije tukajiona kama ni wanyonge. Tuna uwezo mkubwa sana, tukiutumia vizuri tutaweza kupata manufaa binafsi, lakini pia tutaweza kuwa ni faida kubwa kwenye jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Kwa jina naitwa Flaviana Zakaria Minde, ni kaimu msajili chuo cha VETA Mwanza. Katika siku ya wanawake duniani ambayo inafanyika kesho, tunataka kuiambia jamii kwamba nini umuhimu wa mwanamke au msichana kusoma mafunzo ya ufundi stadi. Mafunzo ya ufundi stadi yanatoa ujuzi mbalimbali kwa wanafunzi wa kike, ambapo wanapopata ujuzi huu unakuta anajiamini katika jamii anayoishi. Anajiamini, na sio kujiamini tu, pia ujuzi anaopata mara nyingi inaenda kupelekea jamii inanufaika kwa njia moja au nyingine, kwa sababu huyu mwanamke anapopata ujuzi ule anajiajiri au anaajiriwa. Kwa hiyo unakuta hata ule mzigo wa utegemezi katika jamii unapungua. Tunaelewa kwamba unapomwelimisha mwanamke mmoja katika jamii, umeelimisha taifa, umeelimisha idadi kubwa ya jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo natoa rai kwa wanawake wote, wanawake, vijana, wasichana, wa kike, waje VETA kuja kusoma mafunzo mbalimbali yanayopatikana hapa, ikiwa tunatoa ujuzi wa fani mbalimbali kama ufundi wa ushonaji nguo, lakini tuna uwazili, lakini tuna useremala, ufundi umeme, ufundi magari, ufundi ujenzi, uandaji wa vyakula mbalimbali. Kwa hiyo kuna fursa nyingi. Kwa hiyo kuna mafunzo ya muda mrefu, lakini pia kuna mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mrefu yanachukua mwaka mmoja hadi miaka mitatu. Lakini mafunzo ya muda mfupi yanachukua wiki moja mpaka miezi 6. Kwa hiyo karibuni, fursa ni nyingi na wakati ndio huu wa kuja VETA.